Yes, mambo vipi? Leo nakwenda kukuelekeza jinsi ya kuweza kwenda live kwenye TikTok. Yaani jinsi ya kuweza kuruka live kupitia TikTok. Lakini kumbuka vigezo, masharti kuzingatiwa kama walivyoelekeza TikTok kwamba ili uweze kwenda live kwenye TikTok ni angalau uwe na followers 1000. Angalau uwe na followers 1000. Hivyo utaweza kwenda live kwenye TikTok. Okay, twende tukaone. Kwa hivyo ukishaingia TikTok kwa mara ya kwanza kama utakwenda live na una hao followers, okay, utakwenda kufanya haya yafuatayo. Hapa chini kwenye skrini ya TikTok kuna alama ya jumlisha. Hii hapa utakwenda kuigusa. Kienda kugusa hii alama itakuleta moja kwa moja hapa katika kamera yako. So hapa katika kamera unatakiwa kukifanya. Hapa chini kuna maneno, kuna kamera, kuna story, kuna template, unasukuma kwenda kushoto kwako. Unashika na kidole unasukuma kwenda kushoto. Hakikisha hii live ipo kwenye hiki kidoti kikinukta cha hapa chini hiki cheupe, unaachia. Ukishaachia hapo inakuruhusu kuweza kwenda TikTok. Sasa hapa ni kama tunakwenda TikTok live kupitia kamera, tunakwenda kustream. Sasa kama tunaenda kustream kwa design hiyo, hapa ina settings kadhaa. Sehemu ya juu hapa ambapo pameandikwa mention juu niliandika mimi hapa, utakiwa kuandika mada. Okay? Utakiwa kuandika mada husika unayokwenda kupresenti kwenye TikTok. Mfano, labda unakwenda labda ni story, utaandika story, labda story time. Okay, story time, hiyo ni story. Halafu hapa chini kuna kitu kinaitwa gaming ama topic. Utakuja kuchagua topic hapa, ni topic gani, kama ni interview, kama ni story, ni movie, ni nini. Add goals ni kwa wale ambao wameruhusiwa kuweka gift au kuomba gift au kupewa gift, na wale watazamaji wanaokuwa hapo live wanaweza kumpa gift kwa kuadd target hapa. Lakini hapa chini kuna settings ndogo pia. Kuna setting ya flip inamwezesha huyu creator ama anaend live kuweza kugeuza kamera, aidha kamera ya nyuma ama kamera ya mbele, ni front na back. Halafu beauty ni kuweza kuongeza beauty kama hivyo kawaida, na effect mtu kuweza kujifanya mdomo mpana, beauty, kuweza kuweka sticker na vitu vingine, na vitu vilivyobaki. Kwa hiyo ndio njia rahisi unaweza kuingia live ama kuruka live kwenye TikTok. Kwa baada ya hapo kisha kuwa tayari ushafanya setting, unagusa sehemu ya go live ili kwenda live kwenye TikTok yako. Kwa mpaka hapo utakuwa umefanikiwa kwenda live kwenye TikTok.